maze nikiwa katika pilka pilka za life niligundua service ingine noma tu sana ya God inaitwa customer care call ina go through direct ukiwa na shida yote maze just go on your knees and make this call yeah it's a trace look up to heaven and make this call Nimegundua hii customer care, customer care, customer care. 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 Nachukua simu yangu, natuma maombi. Nachukua simu yangu, natuma maombi. Nachukua simu yangu, natuma maombi. Nachukua simu yangu. Natuma maombi Siku moja, nikiwa nyumbani Majambazi walikamu siku Nikiwa nyumbani Majambazi walikamu Wakabeba pesa zangu Na hata mali Wakabeba pesa zangu Na hata mali Nikashikwa na simanzi Nikapiga magoti Kachomoa simu yangu Kapigia Mungu Baba Na yeye akachukua Akajibu maombi yangu Mali ikarudishwa Wakora wakashikwa Ala kumbe customer care ya mbinguni inafanya kazi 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 Nimegundua hii customer care customer care customer care Nimegundua hii customer care customer care customer care Nimegundua hii customer care customer care customer care Nimegundua hii customer care customer care Nachukua simu yangu, natuma maombi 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 Mzee, umefutwa kazi, sasa hauna pesa We mama watoto wako wamepotelea kwa pombe Piga magoti, angalia juu, pigia customer care ya juu Piga magoti, angalia juu, pigia customer care ya juu Customer care Customer care, number ni prayer, number ni prayer. Customer care, number ni prayer, number ni prayer. One, two, three, kamata. Ah, one, two, three, kamata. Hey, bomba na utapewa, bisha utafunguliwa.